Konde gang. Konde gang. Yeah. Yani nikikutilia Alikiba, Diamond, Harmonaze, we ni nani? Yani Konde boy nipo. Yani nampenda sana sana ule mwanamke anaitwa Angela. Mm-hmm. Yani yule sando sisemi. Maki muziki yake siwezi kufaa siku bila sijisiki. Mm-hmm. Mm-hmm. Surprise inahusu mwanamke ambaye mwenye atosheki na istoshe ina changamoto kwa mwanaume. Maana mwanaume hampi muda mke wake. Ndio maana hiyo surprise. Okay, ndugu mpendwa mtazamaji wa One by One TV, popote ulipo amani ya Mungu pamoja nawe. So, siku ya leo tuko na msichana hapa mrembo kuliko wote, anaitwa Amina Mahya. Amina Mahya tunamfahamu katika kazi za uigizaji wa filamu hapa nchini Burundi. So, lakini ni mengi tutajua kupitia maelezo ambayo atakayotupa. Wenda kuna vingine ambavyo anajishughulisha hatujui, lakini kuna filamu ambayo nzuri sana tunakumbuka kumuona, inaitwa Surprise. Ni filamu ya Kiafrika kabisa yenye imeeneza condition zote, na yeye ndo alikuwa akicheza kama actress principale wa hiyo movie. Amina Mahya, karibu sana. Asante. Unajisikiaje kwa sasa? Nipo poa. Hebu jitambulisha majina yako yote ya uhalisia ambayo unayajua wanayokufahamu hapa mtaani, ili mashabiki zako wakuelewe zaidi kwamba ni wewe. Mimi naitwa Amina Mahya kwa jina la baba na mama. Lakini kwa jina la sinema napenda kuita Sarafina. Good, Sarafina. Yeah, hilo ni sinema, ni jina ambalo ulilitumia kwenye movie. Sarafina nimetumia kwenye movie mbili. Na ndo ambayo imenipaka jina kajina kidogo kidogo yani. Yeah. Okay, ndugu mpendwa mtazamaji, huyu anaitwa Amina Mahya. So kwa jina la filamu anamzoea kumuita Sarafina. Sarafina ni filamu ambayo aliicheza kama ni mwaka gani hapo? Sarafina imetoka mwaka 2018, nyingine tena nikatumia katika huu mwaka 2021. Okay, Amina, hebu kuna sinema ambayo tuliona inaitwa Surprise. Na filamu hiyo ya Surprise, je, mlikuwa mnataka kuonesha message gani hasa kwa watu? Surprise inahusu mwanamke ambaye mwenye atosheki na istoshe ina changamoto kwa mwanaume. Maana mwanaume hampi muda mke wake. Ndio maana hiyo surprise. Sa mwanamke ameona na muda na kuspendi na mume wake kama kutoka nje, na yeye mko apenda vitu ya spend yani. Yeah. Hebu tukizungumzia sanaa ya Burundi, unaweza ukajua ukaeleza watu ni kipi ambacho kimo ndani ya sanaa ya Burundi chenye faida? Sanaa ya Burundi cha kwanza ni kujielewa. Ukijielewa utafanikisha kwa kila mpango. Lakini ukipeleka sanaa Burundi kama umalaya, utakuwa malaya hivyo hivyo. Yeah. Kuna watu wanasema eti Mahya, sanaa ya Burundi aiza sanaa ya fasi yote, sio kazi, ni kupoteza muda. Ukiwa mwanamke unaenda kutafuta wanaume tu, na ukiwa mwanaume unaenda kutafuta wanawake tu, hiyo tunavizoea sana. Kwa hiyo watu wenye misemo hiyo unaweza kuwaambia nini? Unajua kitu kimoja, ndio maana nimesema mwanzo ni kujielewa. Ukishajielewa vitu vyote vinaeleka sawa tu. Unajua kwa kwenye location utakutana na wanaume wengi wa bogare wa nini, na wote watakusifia. Sasa ukiwa hauna hapa, utajikuta wote wanakupita. Good. Yeah. Ndio hivyo. Good. Vizuri sana. Amina Mahya, tukiacha sana, je, kuna kingine chochote unajishughulisha nacho? Ndio. Kiacha movie. Ya kinyume na movie vipo ambayo najishughulisha, inanipa 100-200. Ya ni siri ya mafanikio yangu tu. Tuweke wazi tujue, labda wenda tunaweza tukakuta huku na kule. Kama mimi napenda biza sana, nikikuona wewe ni msanii labda zitanivutia kuliko wengine. Unajua kitu kimoja, ukiwa kwenye sanaa na maisha kawaida, sio kila kitu kitakuwa mtandaoni. Vitu vingine inahitajika kuwa siri. Yeah. Secret professionnel yani, mwenyeo binafsi. Kweli. Haya Amina, ni kipi ambacho unaweza kusema unajivunia kwenye sana? Cha kwanza, najivunia kuwa mchezaji mzuri. Cha pili, najivunia kupata mwalimu mzuri ambaye amenielimisha mpaka na mimi nikakuwa naongoza movie ya masaa. Yani watu wanakuja kuniona hivyo fresh. Tukizungumzia unajivunia kumpata mwalimu ambaye alikufundisha vizuri mpaka leo unajivunia, ni mwalimu gani sasa huyo, ni yupi? Mwalimu wangu ambaye nimeanza sana kuanzia sasa nilipo imekuwa ni Pipen. Pipen Ramadhani ndio mwalimu wangu wa sana ambaye ametuma mimi nijulikane,
nipate umaarufu kidogo ni pipen. Good. Yeah. Amina, kuna tukiacha na sanaa, kuna video fulani ambayo msiku zinaisha tulikuona kwenye nyimbo ya Ben Frima, nyimbo ya Luza Lopez, ilikuwa ikiitwa kwa jina ya Yellow. So nimewaza labda ni wewe au sio wewe, kwa sababu nakuzoea kwenye movie tu. So kwenye mziki alikuwa ni wewe au ni copy yako? Unajua mimi ni VS Queen video na Stoshe ni mchezaji wa sinema. Mimi pote nipo. Ukiniita kwenye kucheza sinema na kuja kitu tunaelewana. Ukiniita kwenye mziki tunaelewana. Vile vimoto yake ni maelewano. Nimesha shoot video 5 sasa nikiwa kwenye video. Ni hiyo ya Yellow pamoja na Mobebe na ingine naitwa Umuti, ingine naitwa Alhamdulillah. Ya, zipo kama ni 5 hivyo. Na nyingine nitakuja kutoa soon. Amina Maria, okay, kumbe huko Queen video. So, ongera sana. Asante. Haya, Amina Maria, hebu tuambie, kwa wale wasio kujua, ni kipi ambacho wewe unajielewa, lakini sisi hatukielewi kwako? Ni kipi ambacho wewe unajijua, sisi hatukijui kwako? Tufunulie. Cha kwanza kitu ambacho mimi najielewa kusikana na haya masuala sana. Kwa sababu ningekuwa sijielewe, ningejikuta nishakuwa kila mwanaume tunatoka out. Kila mwanaume tunatoka naye. Sasa nimejikuta nikiwa hivyo, ndajikuta nashusha heshima kwanza ya kazi yangu ya sinema, na Stoshi ndajikuta sina heshima katika mtaa wetu ambao ninaishi. Yeah. Najielewa kwa kupitia njia zote yani. Najua hii ni baya, hii ni nzuri, hili liko hivi, liko hivi. Hayo yote ni mambo tu ya kujielewa. Inasemekana kwamba toka ulipoanza kuwa na umaarufu umekuwa mtu tofauti. Unakuwa haugeleweki hata nyumbani pia. Kuna kazi fulani ulikuwa ukizifanyaga lakini leo hauzifanyi. So mama mimi hivi sifanyi tena jamani mama. Ah mama vitu vingine mimi nimeshavipitia. Sasa tunahitaji tujue, je, usta kweli kuna baadhi ya mambo nyumbani unayapitia? Unasema haya sio ya level yangu kwa sasa. Labda mwanzo ulikuwa unafagia, unaosha vyombo, unafanya, lakini leo unakuna chagua kazi. Da, hapana. Unajua kitu kimoja nimekuambia, mambo ya sana ni sana. Maisha nyumbani ni nyumbani. Mimi pote nachapa kazi. Kwa sababu nikiwa nyumbani sitajifanyisha kama msanii, najifanyisha kama mtoto wa nyumbani yani. Yeah, ndio hivyo. Unaosha chagua kazi. Waambie wale wasanii ambao wanacheza filamu, washaonekana kwenye filamu moja tu, kacheza seni mbili tu. Akifika nyumbani hata ukimtuma dukani kalete unga, la mimi siwezi lenda dukani kuleta unga bwana, watu wataniona wameshaniona kwenye TV alafu wanaona picha na unga. So wanapenda washauri. Unajua kitu kimoja, mtu ni kujielewa katika maisha, na ukijitambua unaweza kuishi na kila mtu wote vizuri. Maisha nyumbani nyumbani, ya sana ni sana. Usifananishi sana na maisha nyumbani. Vitu viwili tofauti. Sasa mde vile uishi na mtu mtahani, kwa sababu uko msanii usimsalimie yule mtu, hapana. Utu ni utu, sana ni sana. Okay, asante sana. Asante pia. Mbo, tukizungumzia sana Burundi, unaelewa wasanii wangapi ambao unawafahamu kwa leo wanajituma kwenye industry ya sanaa Burundi? Wasanii ambao nafahamu wanajituma kwenye industry ya Burundi, unaweza kututajia majina yao? Namfahamu Remy, Tambwe Remy. Nafahamu namsahau jina mwingine msanii. Nina wasanii zaidi ya watatu ambao nafahamu. Yeah. Ndio ambao naona wanajituma sana. Filamu mbili ambazo unazijua ni nzuri kwa huu mwaka 2020 ni zipi ambazo labda ulishawahi kuona au kasikia au katazama takava zao au lunch yao? Filamu ya kwanza ni ya kwetu Surprise. Alafu ya pili ni ya Remy, sijui sikumbuki gisi naitwa, na sahau hii filamu kweli nimeiona kidogo lakini nimetokea kuipenda. Yeah, ndio filamu ambayo naweza kusema ina uzito, inakaza kabisa Burundi kuonekana kasi tunajua kucheza. Kwa hizo filamu mbili ndio ambazo najua, kizi zingine zote Mungu na maombi. Okay, kuna mashindano ya festival ambayo alifanyika mwezi wa 5 tariki 4 kama hivyo. Na tuzo zilitolewa. Ulishiriki? Ndio nimeshiriki, nimepata place ya watatu, nimepata mere, nikatoka makumetrage, nikatoka watatu na nikapata prix ya actrice bora kutoka wa kwanza
na sinema yangu ikapasishwa hivyo. Lakini kilichotokea ni kumshukuru Mungu tu. Hongera sana kwa kuwa umeweza kwenda huko ukatoka na fana. Mimi nimekuuliza hivi kwa sababu nimeona jina lako. Amina Mahya, aktrisi bora wa kurumetraji filamu ambayo inaitwa Amarira yumu Kenyezi. Amarira yumu Kenyezi. Good, good, very good. Yani ile filme ni nzuri lakini sasa baba Kirundi nimekicheza lakini ndo mara kwanza kucheza sinema Kirundi lakini imenigharimu. Hata kwenye title nimemwona Papira Mazani. Ndio kwa sababu ndo mwalimu ambaye ameniletea ile kazi. Tumsaidie nani ule Gahungu tumsaidie. Sasa mimi kama mimi Kirundi sikijui ngote au tajaribu tu hivyo hivyo. Nimesoma ki script kwa saa moja. Ikakuwa Shabana. Mungu akanisaidia, sinema imepita hivyo. Kumshukuru Mungu tu. Okay. Tuzungumzie wasanii wa muziki hapa Burundi. Ni wasanii wangapi ambao unawafahamu kwa leo ambao wako top? Wasanii ambao nawafahamu Pako Fizo, Satb na Wiz Designer kama sahau. Ndio ambao ninaona hapo kwenye top lakini wengine. Okay, mwaka huyu anakupatia tuzo. Umpatie mmoja mwa hao, unaweza kumpa nani? Hapo sasa ni mambo ya uchanganisha, ndio kunipeleka mimi hapo sijui kweli maana siko msanii wa muziki. Unajua kila mtu anakuaga anatoa kutokana na gisa alishabikia kitu. Kuna mtu anaweza akawa ameimba vya maana lakini hajakuvutia. Huyo ameimba vya ujinga lakini kakuvutia. Kutokana na vile alivyoviimba vile kufanya wewe ukaburudika. So tunatizama ni nani ambaye unaweza kumpa kutokana na hizi nyimbo ambazo ushazisikia Fizo, Satb, Wiz Design. Ambaye ndaweza kumpa tunzo labda Wiz Design. Wiz Design. Ndona zanga mpato kwa sababu muziki yake inanivutia sana na anaimba vinaeleweka. Vizuri sana. Yes. Hiyo ni klasma ya Burundi. Yeah. Tunaenda Tanzania. Najua uko Burundi lakini unapenda vya wa Tanzania pia. Pako Konde Boy, Konde Gang na WCB. Team Monde, Team Konde Boy na Team Kiba. Ni ipi hasa ambayo ikiachia kitu lazima kifike moyoni mwako. Hapo bila kuchelewesha mimi ni Konde Gang. Konde Gang. Yeah. Yaani nikikutilia Alikiba, Diamond, Harmonaze, wewe ni nani? Yaani Konde Boy nipo. Yaani nampenda sana sana yule mwanamke anaitwa Angela. Yaani yule sando sisemi. Make music yake siwezi kufasi siku bila sijasikia. Mimi ni fans wake. Wacha huyo. Ni fans wake kabisa. Inabaki tuende. Mungu akipenda. Yes. Okay, dogo mpenda mtazamaji wa One by One TV. Wacha tukukumbushe usisahau kufanya subscribe kwenye channel yetu ili uweze kupata notification zetu mbalimbali. Siku ya leo tuko na Amina Mahya. Amina Mahya ni msanii wa hapa Buja Flavor, Aiza Buja Movie, anafanya movie na pia ni queen video. Kwa hiyo ukiwa umeandaa movie yako unahitaji mwanamke mwenye kufanya ubora mzuri sana kwenye filamu yako. Amina Mahya yuko hapa. Ataacha maelekezo ili ukimtafuta uweze kumpata kiurahisi. Na vile vile tena anatuambia ni king queen video wa muziki. Kwa hiyo wale wasanii ambao mnahitaji wanawake ambao watacheza scenario za uhalisia. Hapana tu mwanamke mzuri tu akupita tu ajui nikipita hivi namaanisha hivi. Amina Mahya ni msanii mwanamke mzuri. Najua mnapenda vyeupe mtizameni. Sio upe wa mkorogo huyo. So ni mwanamke mzuri pia anajielewa na ni mwigizaji. Na vile vile ukimtia kwenye mziki wako, so na imani wewe mwenyewe utafurahia sana. Watu watatizama mziki watatamani uishi, watakwambia kwa nini mziki wako uliimba dakika 3 siimbi dakika 50 ili tuendelee tunamuona. Amina Mahya, hebu waambie maneno ya mwisho watazamaji wetu One by One TV na vile vile uweze kuachia address yako kama wakihitaji kazi zako hivyo wanaweza kuzipata wapi au wakikuhitaji wanaweza kukupata aje. Kitu ambacho ndaweza kuambia One by One nawapenda sana na ongeleni kwa kazi mnayoifanya. Na istoshe mashabiki zangu nawaambia wakiingia kwenye Facebook atanitafuta kwa jina la Amina Mahya, kwenye Instagram ni Simbra Mahya na wakinitaka kwenye nyumbani namba yangu nitaikupata hiyo hapa. Asante sana. Hebu itaje waipate. 75 89 94. Asante sana. Hii ni namba ambayo anaitoa kwa ajili ya wafanyakazi wanahitaji kufanya naye kazi. Hakuitoa ili mumsumbue ndugu zangu. Waambie wasikie.
Yani usumbufu block na kuhusu. Lakini ukija kimasuala ya kazi poa, fresh. Lakini mimi nikikusumbua block. Mimi inakuhusu. Mimi. Makubwa. Ndio sasa maki ukinisumbua tu block inakuhusu. Okay ndugu mpenda mtazamaji, wacha tumalizie hapa na imani. Siku nyingine tutamkuletea na tukikuonesha kazi zake zaidi pia. Kama alivyosema ni surprise na Sarafina. Asante sana. Amani ya Mungu pamoja na wewe popote ulipo.